Kristo Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Ninakualika wakati huu usikilize neno la Mungu kwa ufupi pamoja na maombi. Nindia kuletea neno fupi la wakati huu na maombi mafupi. Ni mimi Ruth Mlai, tumshukuru Mungu. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa wema na fadhili zako nyingi sana katika maisha yetu. Asante Mungu kuendelea kuyanimesha maisha yetu. Umeendelea kututunza na kututetea katika changamoto na mapito mbalimbali. Mungu umeendelea kutuvusha. Umeendelea kupigania maisha yetu. Mungu asante. Pokea sifa, heshima na utukufu. Zaidi sana ninakushukuru tena wakati huu umetupa neema na kibali kulisikia neno lako. Ninakuomba uwe na nguvu ya kuhuisha, ya kuvusha kutoka level moja kwenda level nyingine. Na mimi ninakuomba Roho Mtakatifu kupitia jina la Yesu, ukamsaidie kila atakayesikia hili neno. E Bwana, ukamtetee, ukamsaidie kupitia neno lako la uzima. Mungu wa mbinguni, akaone kuvuka, akaone kushinda na zaidi ya kushinda, sawasawa na vile ambavyo Mungu umelikusudia neno lako kwake. Katika jina la Yesu ninaomba Mungu, nikikuamini, nikikutukuza na kukushukuru. Amen. Pendo, karibu. Tumepewa kutafakari leo neno la Mungu kupitia kipindi chetu cha Today's Meditation. Neno la Mungu kama alivyoliandika nabii Isaya sura ile ya 43 mstari wa kwanza na wa pili. Na mimi nitasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini sasa Bwana aliyekuinuku yeye Yakobo, yeye aliyekuumba yeye Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukumbua. Nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe. Na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea. Wala mwali wa moto hautakuunguza. Hili ndilo neno la Mungu kwetu sisi, mimi na wewe na yule. Wakati huu mpendwa wana wa Mungu, neno hili fupi la leo nimelipa kichwa kinachosema usiogope. Neno la Mungu linakuja kukutia moyo ya kwamba usiogope. Yamkini unakutana na mambo mengi na vitisho vingi, hali tofauti tofauti ambazo wakati mwingine zinasababisha hofu. Neno la Mungu linakwambia usiogope. Wasomaji wa Biblia wamebaini kwamba katika Biblia kuna neno la kukwambia usiogope kila siku. Kila siku, kila siku ambayo Mungu anairuhusu kwako, ina neno ambalo linasema usiogope. Kwa sababu ni kweli katika ulimwengu wako mambo mengi, ziko sauti nyingi, nyingine zinakuja kukuvunja moyo, kukuletea hofu fulani, usipige hatua, usisonge mbele. Au katika hali unayopitia, basi uone hofu pengine na kufika mahali sasa uone kwamba hakuna mlango mbele yako. Neno la Mungu liko fresh siku ya leo kukwambia usiogope katika hiyo hali unayopitia. Kwanza anasema usiogope kwa sababu Mungu anasema amekukomboa, na anasema amekuita kwa jina lako. Yes, hilo jina lako linajulikana na Mungu, na Mungu anasema wewe ni wa kwake. Na ikiwa wewe ni kwake, hawezi kukuacha. Amekushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Usirudi nyuma wala usifadhaike. Na anaendelea kusema kwamba utapopita katika maji mengi, atakuwa pamoja na wewe. Mpendwa mwana wa Mungu, maji mengi, mito inayogharikisha, moto na miali yake, ni mambo mbalimbali magumu unayopitia katika maisha. Changamoto unazopitia ni moto. Mimi sijui moto wako ni nini, lakini yamkini uko kuna moto unapitia. Yamkini kuna mtu uko katika mto, unaona huo mto umefurika, yani unaona kama ni maji sasa karibu yanakuzamisha. Nataka nikuhakikishie, neno la Mungu ni amini na kweli, halijawahi kushindwa mahali popote. Linasema unapopita katika maji mengi, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu hataruhusu maji ya mto ya kugharikishe wewe. Kwa hiyo unapopita katika jaribu, hilo jaribu unalopitia ndio hilo jaribu hilo, haijalishi liko kuja kwa sura gani, katika pengine mahusiano yako, pengine ni afya yako, uchumi, sielewi ni nini, malezi ya watoto yamekuwa changamoto, sijui ni nini, iko mito ya maji mengi, ipo miali ya aina tofauti tofauti. Mimi sijui ya kwako ni lipi, ya kwako imekuja kwa sura ipi. Ninachotamani ni wewe kuliamini neno la Mungu. Wewe angalia tu changamoto yote ngumu unayopitia, huo ni moto, hayo ni maji, huo ni mwali wa moto. Neno la Mungu linakuhakikishia mwali wa moto hautakuunguza wewe. Huo moto unaopitia hautakuteketeza. Hayo maji unayoyapitia, huo mto huo hautakugharikisha, hauna ruhusa ya kugharikisha. Ni kwamba ni kweli unaweza ukapitia,
unaweza ukapita. Biblia haijasema kwamba hautapita. Unapita, lakini Mungu anakuhakikishia yuko na wewe na kwamba hivyo vyote havitakudhuru. Kwa hiyo wewe muamini Mungu, liamini neno lake. Maana ni kweli kabisa neno la Mungu linasema majaribu hayana budi kuja. Na katika ile wa Korinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13 neno la Mungu linasema jaribu halikupata ninyi isipokuwa lilio kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha mjaribiwa kupita mwezavyo. Lakini pamoja na ile jaribu ameahidi atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa uko mlango wa kutokea. Kumbe hayo unayopitia ni kawaida ya wanadamu. Yosikana unapitia hapo na mwingine huku ile anapitia hili mwingine lile pale. Kwa usije ukafika mara ukasema Mungu amekuacha, Mungu anakusahau. Mungu hawezi kumsahau mwanadamu. Anasema amekutoa katika viganja vya mikono yake. Wewe unaweza kusahau chochote ambacho kiko katika mkono wako. Unaweza pengine kwa sababu wewe ni mwanadamu na kumbukumbu zako wakati mwingine ni ndogo, lakini Mungu ana njia nyingi. Ana kumbukumbu zote, hawezi kumsahau mwanadamu. Hawezi kusahau kitu ambacho kiko katika mkono wake. Wewe uko katika mkono wa Mungu, hawezi kukusahau wewe. Kwa hiyo jaribu unalopitia wewe ni kawaida tu ya wanadamu. Na mlango uko mbele yako unakwenda kuvuka. Kwa hiyo kumbuka tu hayo maji mengi hayana ruhusa ya kugharikisha. Ni kweli unapitia, ni kweli kabisa, lakini Mungu anasema yuko pamoja na wewe, utavuka. Jitie nguvu, angalia neno la Mungu, niamini na kweli. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakuonekana tena wakati wa mateso. Mungu atakuonekania. Usikate tamaa, endelea kumwita Mungu, endelea tu mng'ang'anie Mungu, atakuvusha. Nakwambia hivi, utavuka hapo ulipo. Mungu anajiandalia dhahabu safi kupitia wewe. Kuna siku utasimama, utatoa ushuhuda, utaojenga na watu wengine, na Mungu ataendelea kutukuzwa. Mungu akubariki, tuombe. Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya hili neno lako la uzima ambalo Mungu umelileta kwetu watoto wako katika kipindi hiki. Najua kabisa yupo mtu mahali fulani anapitia magumu, na mwingine alikuwa amechoka, ameona kama Mungu amemwacha, ameona kama Mungu hauko pamoja naye. Neno hili Mungu limekuja fresh kwake kumkumbusha kwamba wewe uko pamoja naye. Maana wewe Mungu si mtu useme uongo, wewe si mwanadamu hata ujute. Ikiwa umesema uko pamoja na mtoto wako na utamsaidia, ndivyo inavyokwenda kuwa katika jina la Yesu. Basi Mungu kawasaidia watoto wako, kawavushe e Bwana, na utakapokuwa umevuka waone hakika ni wewe Mungu umewashika mkono na kuwatetea na kuwasaidia. Sifa, heshima na utukufu virudi kwako. Mungu, ninakubariki tangu sasa na hata milele kwa sababu ya wema wako, uaminifu wako na fadhili zako nyingi. Uhimidiwe milele Mungu kwa vizazi na vizazi vyote, katika Kristo Yesu. Mungu wa mbinguni, ninaomba nikiamini, nikikutukuza na kukushukuru. Amen, amen, amen. Mpendwa, endelea kubarikiwa, usiache kufuatilia haya masomo mazuri kupitia hiki kipindi cha Today's Meditation ambacho ninaamini kabisa kitakujenga katika imani, na Mungu kupitia hiki atakuvusha, atakuimarisha, atakutunza. Mungu akubariki.